On Saturday, zaidi ya wazee 5000 wa jamii ya Kikuyu tulikongamana pale State House kwa mwaliko ya Rais Uhuru Kenyatta. Na moja kati ya baadhi ya maneno ambayo tulijadiliana pale, Rais alifichua kwamba 2017 na 2018 kulikuwa na njama ya kumungoa mamlakani, overthrowing him from the government. Na Rais akatuambia ule mwenye alikuwa amepanga hiyo njama yote ni huyu naibu yake Bwana William Ruto. Hapo jana tukaona kelele mingi eh? Ya wafuasi wa UDA wanatuambia hadi hakuna kitu kama hiyo na Rais ni muongo, hakujakuwa na njama kama ile. Lakini jana jioni the president was vindicated. Ruto mwenyewe alichukua microphone akasema ni kweli kulikuwa na njama ya kumngoa Rais, lakini sio yeye Ruto alikuwa na hiyo njama, eti hiyo njama ilikuwa imepangwa na Raila. So bottom line, tukubaliane njama ya kumngoa Rais mamlakani ilikuwa, that is a fact. Whether it is Ruto or Raila who planned it, the fact remains Rais alikuwa ang'olewe mamlakani. Mimi swali moja ni moja tu ndugu zangu. Constitutionally katiba inasema in the event kuna vacuum eh, katika kiti ya Rais, who benefits? Katiba iko clear sana that if there is a vacuum hapo juu ama vacancy, the second in command, na huyo ndiye Ruto, deputy president, takes over. So kama Rais angeng'olewa, Ruto ndiye ange benefit zaidi. Kwa hivyo kama kuna jama ilikuwa imepangwa, ule angebenefit directly huyu Ruto ndiye alikuwa amepanga ile njama.